Welcome kuliva liva magadeti channel. Follow, like and subscribe. Ambapo tumeona Charity Ngilu akililia Kalonzo musioka. Hakuwezekani. Kalonzo rudi ndani la Azimio. Hiyo ni Charity Ngilu ambao anamulilia Kalonzo musioka arundi ndani la Azimio. Na wakati Charity Ngilu alikuwa analia kilio, anasema Wakamba watanyimwa ama wakati wataweza kuhusishwa ndani la serikali ambayo itakuja, ambayo itakuwa ikitengenezwa na madhakaroa na Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wanalilia Kalonzo, "Uy my brother, rudi ndani la Azimio, weka kipendekezo chako nyuma, lilia mwingi wa Ukambani." Kwa hivyo mtu anaitwa Charity Ngilu analia kilio kali cha kuita Kalonzo Musyoka arundi ndani la Azimio, ambapo watu watoshekangi. Nasikia Kalonzo Musyoka alikuwa amepewa 20% ya serikali ya ndani la Azimio, ambao amepewa barabara kilomita 1500, amepewa pesa za kutengeneza Thika Dam, amepewa mambo nyingi. Lakini ripoti ambazo zinangonga vyombo vya habari zinasema Kalonzo Musyoka alikuwa amewasilisha kitambo na makaratasi ama mandokezi za kuwania kiti cha urais hata akiwa ndani la Azimio. Lakini kilio cha Charity Ngilu na Wakamba wake wanamulilia Kalonzo Musyoka arundi ndani la Azimio ili kula za Ukambani isipotee, ambapo wako na kilio kubwa, kwa maana wanaona hii chanzi ikipotea imeenda. Lakini mikakati ambayo Kalonzo Musyoka alikuwa amepatiwa ni alikuwa amepewa wadhifa ama alikuwa amepatiwa anakagawiwa serikali 20% ndani la serikali ya Azimio. Kwa hivyo sisi hatuna budi ila kurudisha Charity Ngilu. Rudi Kalonzo, rudi Azimio. Wakamba wanakulilia.